Tarehe 6 mwezi wa 4 2026 saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira na Fizi, FARDC wazalendo wazidi kuwapiga M23 huku mateka watatu wajisalimisha maeneo ya Mikenge. Ituri, raia bado waendelea kupinga MONUSCO kuingia Mombasa na wengine wakimbia kutokana na mauaji ya ADF MTN. Kinshasa, mkutano kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na kazi za umma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi ya kilomita 1000 zaunganisha mikoa 4 ndani ya Kongo Central. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utaendelea kukutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako naridhima kutoka mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile usikose kushiriki katika operation Saidia Muzalendo. Tumia namba ambazo unaziona kwa screen yako hapo na moja kwa moja utaweza kuwasiliana na Baraka1 TV. Tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya tarafa ya Uvira pamoja na Fizi ambako FARDC na wazalendo wazidi kumpiga adui M23 huku mateka wengine watatu waripotiwa kujiripoti huko maeneo ya Mikenge baada ya mapigano makali kati ya M23 na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, FARDC wakishirikiana na wazalendo. Takriban siku mfululizo tatu mapigano yamekuwa yakisikika maeneo mbalimbali kwenye milima ya Nyanja ya Juu pamoja na Nyanja ya Kati, ikiwa pia na maeneo ya plane ya Ruzizi. Tukianzia huko maeneo ya Minembwe, tumeweza kuzungumza na kamanda Dawa ya Panya na aliweza kutupa taarifa kwamba kwa sasa hali ya kivita huko milima ya Nyanja ya Juu inaendelea kuwa vizuri, na kwa asilimia kubwa ya Minembwe kwa sasa ipo chini ya udhibiti wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo, na ni hii kutokana na watu ambao wako wanajaribu kupotosha umma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku wakipinga kwamba hadi sasa FARDC na wazalendo bado hawajadhibiti asilimia kubwa ya maeneo ya Minembwe. Tuliweza kuzungumza naye na alikuwa na haya ya kuzungumza. Pointi moja itakuwa inahusiana na upande wa Minembwe, Mikenge na sehemu zote za au plateau, na pia tutazungumzia kuhusiana na vita yenye ilifanyika jana kuanzia juzi jioni mpaka jana. Hali ikoje? Kwanza tuanze na masuala ya vita ya juzi na jana, ilikuwa kwaje na hali ikoje sasa? Asante sana ndugu journaliste. Ni acha kwanza ni salimu wakongomani wote wenye wako wananifuata muda kama na hivi. Nikisema ya kwamba vita yenyewe iko tuko tunapigana masiku yote kuanzia juzi hadi leo, kwa kweli vita iko bien sana. Kwa sababu aina ile vita zamani tulikuwa tunapigana tunashindwa kufanya reaction mzuri na matokeo ya bien, na kila mkongomani ashuhudie ushindi yenyewe tunaendelea kufanya. Kwa sababu nasema vile ndugu journaliste, tulikuwa na madifikulte mingi sana kustokuganyia vita, lakini kwa leo tunakuwa tunaiganyia. Mikenge, Minembwe, adui hana tena nafasi. Nikisema ya kwamba ndugu yoyote ule mwenye kwa ananifuata muda kama na hii, ni mimi kamanda mzalendo uneni kubali kufechi yangu Dawa Panya. Minembwe iko soko ntikole yetu sisi wazalendo na FARDC na arme burundeze yenyewe natuapuye kwa kupiga adui. Ule mwenye anajua kama iko na ndugu Minembwe, kama ni adui, ambie ule adui M23 mwenye anamiliki Minembwe leo afanye maji kuonesha dunia nzima kwamba angaliki na miliki Minembwe. Sisi wazalendo tunamiliki Minembwe kwa leo. Hatupendi tena kufanya bitu ya kuonesha defa kama
kazi iko hivi. Ni system ya kukashe. Tunapenda kukia kufanya dansuma ya Minembwe, kila kitu kinaisha. Mimi nawaza mko mnaona kila siku mko mnapata hata maimaji kiloko ya badeteni wenyewe wanakia kujiripoti kwa mikono ya FARDC na sisi wazalendo. Sasa leo kama adui anatushinda, pourquoi adui asioneshe naye maimaji yake yenyewe anapiko anapata victoria kupitia vita yenyewe kunapigana Minembwe. Unaona ndugu mtangazaji? Minembwe, connexion ya Minembwe ilikatiwa. Inakuwa presque 2 mois, 3 mois hii connexion Minembwe hakuna. Réseau Minembwe hakuna. Adui hakuna kwenye atapenda corrompre hiyo FARDC hiyo mzalendo kwa sababu hakuna communication yenyewe iko nafanyika Minembwe. Communication iko kwa sisi wa commander force, ndio tuko tunachangia ma message na kuongea namna vita vile inaendelea kubakua wenyewe wako wanapigana vita pale. Kutokana na hali ambayo iko na zidi kuchanganya raia pamoja na wazalendo, huku pia na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kauli alizozitoa gavana wa Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi, kauli hizo hazikupita hivi, zilikuwa zinaweza kuwakera wazalendo, na tulipozungumza na kamanda aliweza kuonesha ni namna gani ambavyo wazalendo walikerwa na kauli za Jean-Jacques Purusi. Sisi tu kutrouver tu bonne collaboration na gouverneur parce que unajua kama mtu anakuambia seme bande wa petiko pesha isha mwenye atapenda kutia kichwa nguvu batamubeba ni angenga ile yote ile adina tu bien. Ile kauli tu bien na iko ndio mtu anapasha ongea. Zile kauli ziliwachoma sana. Ndio. Kwa sababu pala dunia lingia pa Uvira hakutambia kaseme tutulie fasi moja, kama tutulie fasi moja tutalelewa angenga. Bale tunapigana, ajenga sisi tunapigana hapa Katongo Makobola. Vraiment ni kitu kinatulilisha sana ndugu journalist. Tu FARDC likimbia ndugu. Amkuona mzalendo na mizigo anakimbia wala image ya mzalendo anakimbia. Na mliona image ya FARDC anakimbia. Mliona image inakuwa misisi kwa naenda. Ni leo mzalendo tunatoka kufuru bana Chivira na Sambula gari ya munition na Sambula moplen. Tunaangalia kuna mwe tutakimbia wapi? Tuko watoto mwingine tulijitosha ndio kufia nchi. Tunafunga from Makobola. Adui anakuja na ile munition yake ya nguvu anatupiga Makobola na turudisha nyuma. Tunaenda kurudilia kwa Munene, ndio tunarudilia Swima kwa Munene, tunasema hapa ndio kukua vikue tukufia hapa. Defo desi na kuya mbele inakia kutuapuye. Mais après avoir kwanza kufunga fro. Ndio kama sina sisi tukufunga fro sio wazalendo. Kama Baraka likamatiwa na nafasi nyingine yote likamatiwa. Pasipo sisi wazalendo. Leo tunafanya effort tunakamata. Ana tulikufa wangapi? Ana watu bableshe walipatikana wangapi? Serikali ngapi yenyewe gouvernement isha kufanya seme tulizaka wazalendo wenyewe walinina kwa hiyo vita yenyewe ilipitikana hapa kama Kobola usote Katongo. Hakuna. Kisha leo tuna maîtriser sécurité ya vita, tuna maîtriser mipaka, tuna maîtriser adui na tunaendelea kumpiga kila siku. Kisha uone tu makosa pia kiloko ya mzalendo uanze kumwambia n'importe quoi comme ataka moko responsable wa province auze kutuzarau na sisi tunajitosha kufia nchi. Ile ni kitu kuna puluma sana. Anaanza kututosha kauli ya kusema kama tunajitia kichwa nguvu batatufunga banatuwewa angenga. Vraiment ni kitu kilituluma sana. Hata mie mkubwa mzee wetu Amuri William Amuri akutumba. Hata mimi mzee nilimkondane. Nilimkondane kukia kusemea komanda region na nikamkondane kukia kusemea gouverneur. Nilimkondane ni mzee wetu ni coordinateur nilimkondane. Alikia kuwasemelea pourquoi alikia kuwasemelea gouverneur nani komanda region anapasa message ya kusema anakatala mzalendo kutembea na silaha na kuvala tenye FARDC. Pale alitosha ile message pourquoi kumuona yeye coordinateur là apasser le message comme il est responsable wa sisi wazalendo muniva Kinshasa bana muyua ni yeye responsable wetu. Pourquoi kumwambia ambie wazalendo wala ita ba komanda force baoneshe basoda wao wa chini porque baache kutembea na nani na silaha na kama wanatia kichwa nguvu wewe ndio ulanse message ya kusema mimi natosha order kama coordinateur wenu
Mnanidharau. Mimi nasema muache kujikomporter hivi, muache kujikomporter hivi, hamsikii. Mimi na motorize komanda region afanye kila nataka, afunge mwenye anafanya makosa. Mimi ndio nasema, mimi William Amuri Kutumba, mimi ndio nasema. Ile ni sawa, tungesema kweli coordinateur wote wanasema. Ni hapana komanda region haiko komanda wangu. Kauli hizo ambazo tuliweza kuzungumza, tumechukua muda na kuzungumza na kwa taarifa zingine kwa ambazo tulizungumza na kamanda Dawa ya Panya, utaweza kukutanana na Baraka One TV 6 majira ya saa 6 ambako tuliweza kuendeleza na story nyingi, maana tulichukua muda mwingi na tumezungumza mengi. Kwa hiyo utakujua mengi yote ambayo yamefanyika kwenye uwanja wa vita na pia kauli za Purusa wamezichukuliaje. Usikose kuungana na sisi majira ya saa 6. So baada ya taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kusini, tujielekeze moja kwa moja huko tarafani Mambasa mkoani Ituri. Raia bado waendelea kupinga MONUSCO kuingia Mambasa. Hadi sasa bado hali ni shika ni kushike, vuta ni kuvute kati ya wananchi wa Ituri ndani ya tarafa ya Mambasa pamoja na tarafa jirani, wakipinga uwepo wa MONUSCO katika hayo maeneo. Yote hayo ni kutokana na mauaji ambayo yako yanafanywa na magaidi wa ADF MTN kutokea nchini Uganda, ambao wana mlengo wa Al-Qaeda na mlengo wa IS Islamic State, wakiwa ni wenye tabia ya mauaji yasiyokuwa na hatia, na vitendo hivyo vimefanya raia kuchukia uwepo wa MONUSCO, maana wanashindwa kuelewa kwa nini mauaji yanaendelea na wakati vikosi hivyo vya Umoja wa Mataifa vya kulinda usalama vinapatikana katika hayo maeneo. Wakati hayo yalikuwa yanatokea ndani ya tarafa ya Mambasa, raia wengi wameonekana kukimbia makazi yao kutokana na mauaji hayo ambayo yako yanafanywa na magaidi hao wa ADF MTN. Batu banachelewa moya transport haiko, one tu batu banachelewa grave, batu biko nakimbia, one tu transport haiko. Licha ya jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa mara kwa mara na vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakishirikiana na wazalendo pamoja na kupitia operation ya Shujaa inayofanywa kati ya UPDF jeshi kutoka Uganda na FARDC kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini bado hawajafanikiwa kuweza kumaliza kabisa uwepo wa magaidi hao wa ADF ambao wanasababisha mauaji kila kukicha tarafani Mambasa pamoja na tarafa ya Njugu. Serikali ya jimbo ya Ituri mara kwa mara imekuwa ikiwataka raia wa maeneo hayo kuweza kuwa watulivu na kutokuhusika na masuala ya kupingana na serikali ama kupingana na wasaidizi wa serikali, lakini raia wao wameonekana kugaili kauli hizo na kujichukulia sheria mkononi, maana wanasema kwamba kwa kuwa serikali pamoja na washirika wake wanashindwa kuwalinda raia, basi haina budi raia wenyewe waweze kujilinda, maana hawawezi kutegemea tena ulinzi kutoka sehemu yoyote, baada yake watajilinda wao wenyewe. Journée fériée hapa kwetu Mambasa. Deja MONUSCO njo imetaingia mu Mambasa. Mimi nataka rappeler tena watu ke jeunesse ya Mambasa tukue fort. Deja njo MONUSCO tumeitosha mu Mambasa, tunaivukisha. Kwa hii sasa deja tuko hapa na bajeni ya Mandima, tunaketia konki hapa mwingi ya kutoka ku 11 Mandima. Vraiment bajeni ya Mambasa bemungali kule. Benye biko hapa Manzima, mkue tutie konge, hatutaki MONUSCO. Kama Beni leo inashindikana kuvita kusha pale mbeni, ni juu ya ile banzi ya MONUSCO. Jeunesse ya Mambasa uhuru kwa mikono yetu. Mwingine kaanguka na nisie jeunesse. Hakuna matatupambania kanisie. Vraiment bajeni yote ya Mandima, bajeni yote ya Mambasa Sandre, vraiment mkwetu tie konge. Huko nazidi kusikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV, na tuko tarehe 9 mwezi wa 4 2026. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Matangazo yetu yanayofuata kutoka Australia, kutoka Canada,
kutoka Europe, USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejidi Kizenga Tembele, King Sele, Izabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letitia, Da Asha, Da Arwin, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jacques Baguma wakiwa wanasikiliza Baraka One TV, Ramakei kutoka maeneo ya Afrika ya Kusini na Asokolo Ayeba. Na baada ya taarifa hizo tuingie jijini Kinshasa ambako mkutano kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na kazi za umma wafanyika kwa mara ya kwanza nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikiwa na kauli mbiu inayosema ya kwamba miundombinu ya kisasa kuelekea kwenye mfumo wa utandawazi kwa ushindani. Katibu mkuu wa miundombinu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliweza kufungua mkutano huo ambao ni wa kwanza kabisa kuanzishwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jumba la sanaa la Afrika ya Kati ndani ya jiji la Kinshasa. Yote kwa yote walianza kwa kuweza kuonyesha kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia uongozi wake Bwana Felix Antoine Tshisekedi Chilombo. Le programme de construction, modernisation, aménagement, aéroportuaire, ferroviaire, hydroélectrique, scolaire, sanitaire, social, touristique, scolaire, sanitaire, social, touristique, sportive et immobilière, conformément à la vision du chef de l'État, qui fait du développement des infrastructures un levier central de la transformation économique et sociale de la RDC. Sous le haut patronage du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Chilombo, et la coordination de la première ministre Judith Suminwa, le ministère des Infrastructures et Travaux publics que dirige John Banza Lunda organise au Centre culturel d'Afrique centrale la toute première édition de la conférence nationale sur les infrastructures dénommée Fachibati, sous le thème Infrastructures durables et innovantes vers un système moderne et compétitif pour les ITP en République démocratique du Congo. Ces assises de 3 jours, qui réuniront 500 acteurs de premier plan, issus des secteurs publics, privés, académiques et des partenaires techniques et financiers, se veulent un espace de dialogue stratégique, de concertation et d'orientation des politiques publiques du secteur entre les parties prenantes, en vue de repenser le système des infrastructures et travaux publics de manière durable et compétitive, promouvoir l'innovation et partager les bonnes pratiques, renforcer la gouvernance et coordination des projets, mobiliser les investissements publics et privés, développer le capital humain et l'expertise nationale, et impulser l'élaboration et l'harmonisation des normes congolaises et règlements techniques. Aux côtés du chef de l'État Félix Tshisekedi et de la première ministre Judith Suminwa, le ministre des ITP John Banza Lunda s'est lancé dans une nouvelle dynamique, redonner aux Congolais et aux Congolais la fierté de voir leurs ouvrages publics renaître. Et le développement, c'est maintenant. Na baada ya hapo katibu mkuu ambaye ni katibu mkuu wa miundombinu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliweza kuonyesha kwa nini wameanzisha mfumo huu wa kuwa wanafanya mikutano kila mwaka kwa ajili ya miundombinu pamoja na kuzungumzia kazi za umma, jinsi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inavyojikita katika kuleta suluhu kwa ajili ya maendeleo ya barabara pamoja na ujenzi mbalimbali wa vitu mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. À ma qualité de secrétaire général aux infrastructures et travaux publics, c'est pour moi un grand honneur de prendre la parole pour vous souhaiter la bienvenue ici au Centre culturel et artistique de l'Afrique centrale qui abritera du 8 au 10 avril 2026 la conférence nationale sur les infrastructures et travaux publics placée sous le thème infrastructures durables et innovantes
vers un système moderne et compétitif. À vous tous, bâtisseurs du secteur public et du secteur privé, experts venus de nos provinces au niveau central de la diaspora, je souhaite la plus cordiale bienvenue dans ces cadres qui se veut un lieu de réflexion, de concentration, de concertation, de co-construction des solutions innovantes pour les secteurs des infrastructures et travaux publics dans notre pays. Votre présence ici témoigne de l'importance stratégique que nous accordons tous à la modernisation des infrastructures de notre pays, à leur durabilité et à leur contribution à la compétitivité de notre économie. Excellences, honorables et distingués invités, mesdames et messieurs, l'organisation de cette première édition de la Conférence nationale sur les infrastructures et travaux publics, en sigle CNITP, représente un défi majeur à la hauteur des ambitions portées par son Excellence, Monsieur le Président de la République, en matière de désenclavement, de compétitivité économique et de cohésion nationale. Pour relever ces défis, des moyens particuliers ont été mobilisés sur le plan matériel, logistique, pédagogique et organisationnel, afin de faire de cette rencontre un moment de référence pour notre secteur. Sur le plan logistique et matériel, ces centres de conférence ainsi que d'autres salles situées dans les environs proches ont été aménagés, équipés pour accueillir ainsi des séances plénières de haut niveau que des ateliers techniques restreints. Il s'agit de créer des espaces fonctionnels, confortables et adaptés à un dialogue exigeant où pourront se forger des analyses rigoureuses, des échanges fructueux et des recommandations opérationnelles conformément à l'exigence d'infrastructures durables et innovantes. Sur le plan pédagogique et pratique, tout a été mis en œuvre avec l'appui technique de nos partenaires pour que chaque participant puisse bénéficier des conditions optimales de travail. Chaque intervenant invité ou participant est pris en charge individuellement et reçoit un kit conférence spécial. Comprenons l'essentiel des documents de travail et informations utiles. Les espaces de travail, des salles plénières aux salles d'atelier ont été conçus comme de véritables laboratoires de haute productivité, du savoir et du savoir-faire pour transformer nos échanges en propositions concrètes et applicables. Sur le plan communicationnel, un dispositif moderne et interactif a été déployé. Un site web dynamique a été mis en ligne pour les inscriptions et la diffusion des informations, tandis que plusieurs groupes de messagerie instantanée ont été créés afin de faciliter la circulation en temps réel des données, des programmes et des documents entre panélistes, invités et participants. Ces dispositifs visent à soutenir la dynamique d'une conférence résolument tournée vers l'innovation, la transparence et la participation. Elle rassemble les dispositifs de l'administration des infrastructures et travaux publics, du cabinet du ministre des Infrastructures et Travaux publics, de la présidence de la République, de la primature, ainsi que l'accompagnement technique de notre partenaire Ecosys DRC. Un comité d'organisation structuré en plusieurs sous-thématiques et fonctionnel travaille depuis plus de 4 mois avec abnégation et professionnalisme pour garantir la qualité de l'accueil, la fluidité du programme et la rigueur méthodologique de nos travaux. Pour que votre séjour à Kinshasa soit le plus agréable et le plus fructueux possible,
Des dispositions particulières ont été prises sur le plan sécuritaire et touristique, avec l'appui de nos services spécialisés et de nos partenaires. Les équipes du secrétaire général aux infrastructures et travaux publics ainsi que celui du secrétaire général à la reconstruction et de nos partenaires. Les équipes du secrétaire général, disais-je, sont à votre entière disposition pour vous accompagner et répondre à vos préoccupations et ainsi faciliter vos déplacements et interventions. Na baada ya hapo rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Chilombo aliweza kupewa nafasi ya kuzungumza, na alichukua nafasi hiyo pia na akatumia jukwaa hilo vizuri kujinadi kwa sera za uongozi wake bora na vile ambavyo ametumia mbinu mbalimbali ikiwemo kuunganisha serikali kwa projekti mbalimbali zile za matarafa na vile kazi ambazo wanafikiria kufanya kwa ajili ya kuweza kuboresha Kongo kuwa Kongo mpya yenye maendeleo ya miundombinu, barabara pamoja na vitu kadha wa kadha. Infrastructures et les travaux publics. Je voudrais, avant toute chose, saluer le gouvernement de la République, les administrations sectorielles, les partenaires techniques et financiers, les opérateurs économiques, les experts, les universitaires, ainsi que tous les organisateurs qui ont contribué à la tenue de cette importante rencontre. Je salue également la présence de nos compatriotes de la diaspora, dont les compétences, l'expérience et l'attachement à la nation peuvent utilement nourrir la transformation structurelle que nous voulons engager. Mesdames et messieurs, le thème retenu pour cette conférence, Infrastructures durables et innovantes vers un système moderne et compétitif pour les infrastructures et les travaux publics en République démocratique du Congo, touche à l'une des questions les plus décisives pour l'avenir de notre pays. Car les infrastructures ne sont pas seulement une affaire de routes, de ponts, de ports, d'aéroports ou de bâtiments. Elles sont l'ossature même de l'État. Elles structurent le territoire. Elles relient les populations. Elles fluidifient les échanges. Elles soutiennent la production. Elles sécurisent l'investissement. Elles conditionnent en définitive la capacité d'une nation à transformer ses ressources en prospérité partagée. Pour un pays continent comme la République démocratique du Congo, la question des infrastructures est donc une question de souveraineté, de cohésion nationale et de compétitivité. Distingués participants, mesdames et messieurs, pour savoir où nous devons aller, il nous faut regarder avec lucidité d'où nous venons. Notre pays a longtemps souffert d'un déficit chronique de connectivité. L'excentricité de plusieurs de nos espaces, l'enclavement de nombreux territoires, la faiblesse du réseau routier revêtu, la dégradation des voies ferrées, le sous-équipement portuaire et fluvial, ainsi que l'insuffisance de l'offre énergétique et numérique ont freiné l'intégration du marché national, renchéri les coûts logistiques et affaibli la dynamique de production. Or, sans infrastructures adaptées, il ne peut y avoir ni essor agricole durable, ni industrialisation solide, ni émergence urbaine véritablement maîtrisée. Au cours de mon premier mandat, nous avons entrepris de stabiliser les fondations et de relancer l'action publique dans les secteurs où l'État s'était trop souvent effacé. C'est dans cet esprit que nous avons lancé le programme de développement local des 145 territoires, initiative sans précédent qui a permis de rapprocher l'action publique des populations à travers la construction d'écoles, de centres de santé, de forages ainsi que d'infrastructures de base. Cette logique était simple. Il ne saurait y avoir d'émergence nationale durable sans base territoriale solide. Malgré des contraintes budgétaires majeures,
nous avons engagé la réhabilitation de plusieurs tronçons critiques, poursuivi la modernisation d'infrastructures aéroportuaires, portuaires et administratives, et réaffirmé avec constance le rôle stratégique des routes nationales en tant qu'artère de l'unité économique du pays. Huyo ndiyo rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na hapo ndipo tunakuwa tunakamilisha matangazo yetu haya ya saa 12 asubuhi. Mengine tukutanane majira ya saa 6 pamoja na saa 9 na saa 12 ambako tutakuwa nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Na vile tuombe radhi kwa ndugu jamaa na marafiki wote kwa takriban siku 2 hizi ambazo mlikuwa mpate matangazo yetu ya saa 9, na ni kutokana tu na hali ambayo imekuwa iko kinyume kabisa na matakwa ya kibinadamu, lakini msikate tamaa, bado tuendelea kukupa matangazo yetu kila kukicha kutoka Baraka1 TV. Bye bye.